Nikitembea katika msitu nasikia hewa msafi, nasikia hata unafurahia msitu, nasikia ndege huko ndani, una stress, nasikia hauna maneno mingi. Msitu haina maneno mingi, ni kuendelea tu. Sasa wakaanza kukuja kuharvest ile miti ya kiasili ambayo ilikuwa ya muhimu sana katika hii area ya msitu ya Mau. Kwa sasa hivi ile jamii yetu ambayo wanaadhirika, wanaadhirika kwa sababu walileta miti nyingine ambayo ni ya wazungu, tunasema ni ya wazungu kwa sababu wakati nilikuwa mdogo kama kijana, mzee alikuwa ananipelekaga tutoe na yeye asali. Alafu inasaidia nyuki, hiyo vitu inatusaidia. Hiyo vitu tunaona inasanya yote, inafukuza tu nyuki kwa muda kidogo ndio isiue, na nyuki inarudi kwa kawaida. Asali ilianza kupungua wakati ilipandwa hii miti, maua zikaanza kupotea, tukaanza kupata hiyo upungufu ya asali. Sasa hii tumefurahi kwa sababu tuko na Nakofa ambaye alitusaidia kutuletea mali ya kuhusia asali, na sasa hii tukipata tunapeleka kwa Makodef. Maono yetu yangu kwanza mimi ni kusema ya kwamba hatutakaa sana, hatutakaa tukiishi msitu kwa sababu tunaona tutabaki nyuma sana.